Mfumo wa kifuko kinajumuisha nini? Zana zinajumuisha kichujio cha Sawyer ama kiminyio cha Sawyer au kichujio kidogo cha Sawyer, kifuko cha maji machafu, bomba, kifuko cha kumwagia, adapta ya bomba, bomba la kwenye adapta ya kichujio, ambayo ni kwa matumizi na kichujio cha kuminya na sio kwa kichujio kidogo. Adapta ya ulimi, kizibuo cha kusafishia na kiunganishi cha kusafishia. Muhimu. Kabla ya kushughulikia kichujio, kumbuka kunawa mikono yako kwa sabuni na maji. Maelekezo ya kuunganisha. Hatua ya kwanza. Unganisha bomba kwa kupachika adapta za bomba kwenye pande zote mbili. Hatua ya pili. Kaza kichujio kwenye adapta inayounganisha bomba na kichujio. Ni muhimu kutambua kwamba endapo una kichujio kidogo cha Sawyer, hutahitaji kuambatanisha bomba kwenye adapta ya kichujio kwa sababu bomba litaunganisha moja kwa moja kwenye kishina kinachoingia cha kichujio. Subiri kuambatanisha bomba hadi kifuko kiwe kimejaa maji. Kuchuja maji. Hatua ya kwanza. Hakikisha kifuniko kidogo kilicho chini ya kifuko kimefungwa. Baada ya hapo, ondoa kifuniko kikubwa na ujaze kifuko na maji. Chuja mapema maji yoyote yenye matope kwa kitambaa au fulana ili kusaidia kuboresha kiwango cha mtiririko. Kaza kifuniko kikubwa kwenye kifuko. Hatua ya pili. Shikilia kifuko juu chini na ondoa kifuniko kidogo. Baada ya hapo, kaza mfumo wa bomba kwa chujio kwenye upenyo mdogo. Hatua ya tatu. Ambatanisha adapta ya ulimi kwenye shingo ya kifuko ili kuzuia bomba lisikunjike. Unaweza kuning'iniza kifuko kwenye kishikizo au kukilaza sehemu tambarale. Hata hivyo, umbali kati ya kifuko na kichujio unapokuwa mkubwa, ndivyo maji nayo hupita kwa haraka. Hatua ya nne. Fungua kifuniko katika hali ya kuinuliwa, kisha shusha kichujio ili kuanza mtiririsho wa maji. Baada ya kuchuja maji, inua kichujio na kisha funga kifuniko kwenye kichujio. Fyonza maji kwa kizibuo. Mosi. Kisha chuja kikombe cha mwisho cha maji. Hatua ya pili. Jaza kizibuo cha kusafishia kwa maji yaliyochujwa. Hatua ya tatu. Ondoa bomba toka kwenye kifuko, ondoa kifuniko cha kichujio na ingiza kizibuo kwenye ncha ya chujio la maji. Baada ya hapo, tumia kiganja cha mkono wako ili kuosha kichujio kwa kuvuta maji kwa nguvu hadi sehemu panapofaa kuyamwaga. Rudia zoezi hili mara 3 au hadi maji yatakapokuwa safi. Yamwage maji yote yaliyofyonzwa. Rejesha kifuniko kwenye chujio. Kufyonza maji kwa kiunganishi cha kusafisha. Muhimu. Hatua hii inatumika tu kwa vichujio vilivyo na meno kwenye upande wa kutolea maji kama vile kiminyio cha Sawyer na kichujio pacha kidogo chenye meno. Hatua ya kwanza. Jaza chupa safi ya plastiki kwa maji yaliyochujwa. Hatua ya pili. Ondoa bomba toka kwenye kifuko. Kaza kiungo cha kusafishia kwenye upande wa kunywea wa kichujio. Kisha, kaza chupa ya maji yaliyochujwa kwenye kiunganisha kusafishia. Hatua ya tatu. Pindua chupa iwe juu chini na kisha iminye kwa nguvu ili kuosha kichujio. Rudia hadi maji yatoke safi na kwa urahisi. Yamwage maji yaliyofyonzwa. Safisha kichujio kila siku ili kusaidia kudumisha kiwango cha mtiririsho. Epuka kuliacha chujio linakauka bila kusafisha na kufyonza maji. Muhimu. Hifadhi kichujio chako mbali na mwanga wa moja kwa moja wa jua wakati haitumiki na hakikisha kuwa kichujio hakigandi.